Mami doa mainnya. Ayah pihak Lesos. Ayah. Kwanza, mimi nataka nichukue nafasi hii nitoe rambirambi zangu kwa ndugu zangu kutoka hapa Lesos. Nitoe rambirambi zangu kwa ndugu zangu viongozi walio hapa. Nitoe rambirambi zangu kwa familia wenye walipoteza ndugu zao kwa sababu ya njia ya kiupuzi. Mimi nitakuwa na maneno mawili ama matatu. Kwanza, kwa Natembeya ni mzuri sana umekuja leo kwa sababu mimi nakuona kwa TV. Na kama vile unajua mimi bwana Natembeya huwa ninaongea ukweli mtu. Na lazima tuambiane ukweli. Wale watu walikufa hapa jana ama mwananchi mwenye alikufa kwa njia ya kiolela hawakukufa kwa sababu ya korona. Mimi nimekuwa nikitegea masikio yangu sana na nimesikia nandi hii ya kwamba hakuna mtu ako na korona. Tukikaa hapa vile tumesimama hapa na hao wananchi wamesanyana hapa, nafikiri hata wenye wako na maski hawafiki kwota. Anataka tujue kesho wangapi watoka na korona, kwa sababu ndio sisi wote tupoteze wakati kuja hapa, ama wewe upoteze wakati, gavana apoteze wakati, viongozi hao wafunge kazi zao yote, wapoteze wakati kukuja hapa, sio kwa sababu korona imewaua, ni kwa sababu polisi mwenye anafaa kulinda mwananchi ndiye anaua mwananchi. Na mimi nataka nikwambie bwana Natembeya, nawaambia wakubwa wako kama kama wanasikia penye wako, siku ile polisi mtawacha kutumiwa na siku ile polisi mtawacha siasa, mjue laini yenu ni gani, nchi hii itapona. Ile shida tuko naye Kenya hii bwana Natembeya, niliona juzi atuoni akifanya mkutano kule amukutuma polisi. Nikuona kiraitu wakifanya mkutano kule kwao alikuwa na wanaini kiasi amukutuma polisi. Juzi wakati wale ndugu zetu walenda wakifanya mkutano wesa na wakana maneno yao mukatuma polisi. Mimi nataka niseme wazi, shida ya Kenya hii sio shida ya mwananchi. Shida ya Kenya hii ni shida ya wachache kujitakia makuu, kutumia polisi kwa njia mbaya, kufanya polisi pia wanakaa ni kama hawana mwelekeo na hawana maisha. Kwa sababu wale waliuawa jana, wale walikufa jana, mimi ninajua hii mnafanya tu hapa ni pia imanine itulie, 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 namna hii, namna hii, na hiyo manine isauliki. Wacha ni kwambie Natembeya na unisikie. Maneno ya kutumia force kwa mwananchi ni afya kubwa sana. Na bwana Natembeya nataka nikupatie kisambo moja. Na nilifikiri hata wewe utanipigia simu. Wakati mara kwa tunapokuwa tuko ile kwa wengine walipigana, mimi nilijitolea nikaenda huko zaidi ya miezi tatu kufanya mapatano kati ya Pokot na Marakwet na Muturkana. Na hakuna siku tulitumia nguvu hata siku moja. Hawa waandishi wa habari hawa hawa ndio walikuwa na sisi tukizunguka. Lakini mimi naona hii hapo yenye unatumia upande ya upande ya watuge na wale wengine mnatumia nguvu. Muache bunduki. Mkitaka kupata haki, enda ukae chini, bembeleza, ujue shida ya mwananchi ni nini. Kwa shida ya Kenya hii tafuta muda tota shida. Lakini hii kutumia kifua ati uko na run, wewe ni polisi. Ile pesa wewe umekuja naye hapa na mandeli yeye umekuja naye hapa ni yao wananchi na nikodi ya wananchi hawa. Na ni lazima tuambiane ukweli katika taifa la Kenya. Sisi tukiwa jamii hapa
huwa tunasema ukweli, na nilipenda mtu aliongea hapo. Sisi ni waaminifu namba moja. Tukisikizana na mtu, tunasikizana na mtu. Hatuendani kando. Na pia sisi sio waoga. Lakini tunajua sheria na tunafuata sheria. Mimi nataka niwaombe wananchi kwa heshima sana. Ni lazima tuwe na polisi katika nchi yetu. Ni lazima tuheshimu polisi. Ni lazima tufuate sheria. Ile ilifanyika jana, mimi nataka niwaombe msamaha, niseme kuanzia leo kwenda mbele. Kuanzia leo kwenda mbele, ni lazima tutafute namna ya kudili na mwananchi. Unajua, wakati nyinyi Natembeya mtajua, mwanasiasa ni mwanasiasa ni kiongozi. Polisi lazima achunge raia. Sio ile maneno wewe unapigia simu na mkubwa mwingine Nairobi, ikisha kuona hiyo maneno namna hii, oh sukuma huyo namna hii, oh sijui shika ule, oh sikukumbafu. Ukumbafu inaendelea Kenya hii. Na tunajua hiyo ukumbafu. Hatuwezi kukubali tena. Hamwezi kutufrustrate hapa chini kwa mwananchi na mnatufrustrate pale juu. Haiwezekani. Haiwezekani. Na hao wananchi hawaombi kitu serikali ya Jubilee. Hao wananchi walipigia serikali ya Jubilee 100% kura. Tunalala nje bwana. Hatuwezi kukubali. Amaja amangalega munya bya kutyo biga kutyo bayo. Ago moga ni kuiga che. Onge nole pichugo mi usinye mele ni konde mi ago ba mele tu joror. Mi wara su ye mi kuli. Ago ga sele ya gya mwai. Onge te bine ngo. Ago bi ngale. Ago ge ma ge le mutyo. Ago ge ma ge le ongi mutyo. Amole nole ago na to go baris. Kumele ntunda na le ndoyi. Amole tike galia tako tukulinyua. Oi. Nigi jete. Aba hanyi la kwenda na angu ya onge mriju. Kama ya amwaguni. Mwaga ingwe gache. Cuma tadi dia buat gilin. Tadi yang ni, kami jangan sama hujan. Mungkin tadi, aku yang jadi putih tak. Aku ni ulang kipi cakap cuma aku yang mesti muncul. Aku buat aja, aku buat muncul. Anak aku sih tak jadi sini aku gendut tempat nyeri pas. Lagi ni, amole nanya unki kijal ku mana ya jamuza? Jamuza. Ia dah kau nanti cuma nak nyu di le kita nak ada ni kalau kita kijal ku mana? Kita dia nak dia nak dia nak dia nak dia nak dia nak jamuza. Amu bikin mimau, kopi kita nak kaito. Kau jadi lagi puas ku macam ni. Bagi perpen, siapa nak wajinga? Siapa nak wajinga? Tunawaheshimu na mutuheshimu na kila mtu afanye kazi yake. Hii maneno ya kuita title ya watu makaratasi. Kuna watu wetu wengi sana kule Mau wanalala nje, hawana chakula. Na wewe Natembeya ndio ulikuwa unaongoza hiyo. Hiyo tunataka tukueleze. Tukurai. Tukurai. Na sisi sio sukuota katika taifa la Kenya. Sisi wote ni wa Kenya. Sisi wote tuko na haki ya kuishi Kenya. Hakuna tajiri wala maskini. Mnatuleke maneno mingi, mara sijui ni mwizi, mara sijui ile. Kiingereza ni haina maana yoyote. Na mimi huwa ninasema kila siku wale wanaitwa watoto wa watu waishi, ndio waishi wakubwa. Ndio mapenzi. Natembeya ndio mwizi kubwa. Hiyo tu sio kubwa. Sisi kama viongozi, mimi sijasimama hapa. Sijasimama hapa kwa sababu nimetoka tu kwa stream. Ni hao wale hiyo wamesema ile simama hapa.
na tuwezi kukubali wajana umete kwa wale kamwane na wajana na huyo mtu mwingine. I'm going to go to the house.